Huyu ndugu anasema eti kuna wakati sijui uliorganize ukaingia ukachat na yeye, sijui kama sijui ilikuwa ni shemeji wako alichat na yeye, na akaambia huyo mtu kwamba yeye ameoa kuna watoto, na pia baadaye sijui akamwambia wakutane, na anasema hiyo ndio ilikukasirisha. Sijui kama hiyo ni kweli. Yaani yeye ndiye alianza kutongoza kwa hiyo kwa hii account. Kwa hivyo ni yeye ndiye alianza, si eti kwamba wewe ndio ulimtongoza kwa kupitia Facebook. Bwana Eric, unasikia vile mambo inabadilika sasa? Kumbe ni wewe unatumia Facebook kujaribu mkako, wewe unasema mkako alikuwa na kujaribu. Aya, hebu ongea na mkako, yuko hapa. Yuko Haya.